What's up, the people of Kakijanja? This is Gibson Kawago, out the way from City of Waga. Na leo kwenye Kakijanja tuna nini? Kampuni ya Apple imekuwa ikitupatia update siku baada ya siku. Na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, kwa nini Apple huwa ina release simu zake wanapunguza tu features chache, alafu baada ya hapo wanaongeza kitu kimoja wanatoa brand mpya, wanaongeza kitu kimoja wanatoa brand mpya. Asa this time Apple wamekuja na MagSafe accessory mpya. Kwanza wengi huwa tunakutana na neno MagSafe. MagSafe ni nini? MagSafe ni magnetic technology ambayo yenyewe inatumia sumaku, kwamba ili kuattach kitu chako kwenye kitu kingine kunakuwa kuna sumaku mbili ambazo zikivutana zinasaidia hivyo vitu kuweza kushikana kwa pamoja, halafu kukaa kwa usalama. Kwa wale wanaotumia MacBook, MagSafe technology imetumika pale kwenye ule waya wa kuchajia. Ukichukua chaji ya MacBook ukigusisha tu kwenye MacBook yenyewe utakuta imenata na imejishikilia moja kwa moja, sio kama chaji zingine za kuchomeka. Sasa hiyo ndio MagSafe technology. Sasa teknolojia ya MagSafe wameileta kwenye iPhone 12, ambapo wamecover iPhone 12 mini, iPhone 12 plain na iPhone 12 pro, ya kwamba kuna battery ambayo inakuwa attached kwa upande wa nyuma. Kwa hiyo simu yako inakuwa ina external battery, inakuwa ni kama cover tu fulani, lakini lile cover ukiligusisha tu kwenye mfuniko wa nyuma linajishikilia moja kwa moja kwa kutumia hii MagSafe technology, ambayo kuna sumaku ambayo itaisababisha ile battery inate kwa nyuma. Na muonekano wako unaonekana ni kama housing tu ya kawaida. Na inachokifanya ni kwamba utakapo iattach inaendelea kuicharge simu yako kwa teknolojia ya wireless. Na kwa wale wanaopenda kujua labda itachaji kwa muda gani ama kwa speed gani, basi yenyewe ina uwezo wa kutoa umeme mpaka wati 15. Kwa maana hiyo kama simu yako ipo battery low, basi ukiattach itaichaji mpaka pale itakapojaa. Sasa utakuwa unajiuliza yenyewe inachajiwaje? Ni kwamba yenyewe ina port ya kuchajia kama kawaida. Kwa hiyo ukishakuwa imeisha unaiweka kwenye umeme unaicharge, na simu yako pia unaicharge, kwa unatumia simu yako pale itakapoisha basi unaiattach hiyo ya pembeni. Najua wengi sana tutakuwa tunajiuliza niandae shilingi ngapi nichukue mzigo mzima. Kwa sasa bei yake inaenda mpaka shilingi 150,000 kwa MagSafe moja. Lakini pia tutakuwa tunajiuliza ina uwezo kuwaka kwenye simu za aina nyingine? Hapana. Simu za aina nyingine haziwezi kuwork, ina work only na iPhone 12. Labda kama watakapotoa iPhone mpya, basi tuna uhakika itakuwa inafanya kazi huko. Vipi? Unataka kununua hii? Na vipi? Ulikuwa unaisubiria? If you didn't know, now you know. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, all the way from City of Waga, and this is Kakijanja. See you next time. Yeah.